My name is Obunama Pula Benita. Uh-huh. This place is called the Nakasongola Barracks. So how long have you been having this working tractor? It's like a month. It's almost 1 month, eh? Yeah. So how is the experience now? You can see now it's making the work easier. So what about the land that you have? How many acres do you have and how many? Like 50 acres, you can see. Yeah. From the road. Mm-hmm. Acres. We have seen how the way the tractor is performing. Do you like how the way it works? Yeah. Do you think it's going to help you? It will. Yeah. And it will also help my neighbors. Yeah. People will come. Yeah. Like that. Ah. So what would you like to tell other farmers who are intending to buy such a kind of tractor? Is it a good thing to have or is it a waste of money? It's a good thing to have. Yeah. Wow. It helps. It helps, eh? At times to get now, let's say, from here to dig for you up to there, you get these workers, normal people. They will charge you a lot of money. Then here it will help, it makes easier. Mm-hmm. You just get fuel. Mm-hmm. And then one guy, it helps. Okay. Thank you very much, madam. Okay. Well, I'm here, Lieutenant Kopolo Henry Chambadi. Kobilo Henry. Champadi. Yes, sir. So nimeona wewe kwa video unafanya kazi mzuri sana na hii tractor, umetembea naye, umelima naye sana. Yes, so sir. Iko namna gani? Aliko mzuri, iko safi sana kwa mali. Eh. Hata mimi nilikuwa sijua tena uweze kukanyaga dongo mwenye alikuwa amepanda panda. Eh. Lakini nimefika huko kama napanda mzuri, hata mimi nimesikia mefurahi sana. Eh. Hata mimi nataka kushukuma usanteni kwa watu mwenye alijua kuunda mashini. Yes, sir. Kwa hivyo umependa sana mashini yenyewe vile jinsi ilivyo, eh? Yes, sir. Hata nimependa sana. Hata kama chilikuwa chinawezekana, nilikuwa nataka usaidizi. Kwa watu mwasijia ama kama watu ya Kenya. Unaongeza kunifundisha hata kama chinawezekana wanipeleke, waniongeze kunifundisha namna wanafanisha mashini. Kila kitu. Kupanda kila mbegu, nini. Kitu yote. Lakini kwa ile shughuli tumetumia, umeona kama inaweza saidia wewe ama ndio umeshajua vitu kidogo, umeshasoma tayari? Nimejua kitu mingi. Kwa maana nimejua vitu mingi ya kugeusa oil, nini vitu, weka nani maji. Vitu iko mimi kugeusha mashini hizi. Na hizi jembe zile kugeusha, kuzitoa na kuziweka. Hiyo yote nimejua. So sasa kwa hivyo umeshajua namna ya kubadilisha majembe hayo. Badilisha majembe yote mimi sijijua. Yes, sir. So kwa hivyo umeipenda na ungependa kuambia nini wakulima wengine wenye wanataka kununua tinga kama hii? Sasa mimi nasema kama wanataka kununua wakuje, wanifikirie na nitaonyesha sehemu na wanaweza kupata. Hata mtapatia mtu mwenyewe kupanga mashini hii. Awasaidie. Watampokea kitu kidogo. Hapa inaitwa namna gani mahali tulipo? Tuko hapa wanaita Nakasongola district. Ama barracks. District iko Nakasongola. Chalo wanaita Morwe. Morwe. Yeah, Morwe. Oh, Morwe location. Yes, sir. Asante sana. Okay, nawe asante. Okay.